Ndugu zangu wananchi wa Tanga, kweli leo nina raha sana. Yaani mpaka watu wamekaa kwenye magorofa kule wanatusikiliza sisi. Hata na popo nao wamekuja kwenye miti kuja kutusikiliza. Kweli Tanga mmefunga kazi. Yaani watu hawa wote hawa wakosha. Ndugu zangu wananchi wa Tanga, mimi kwa jina naitwa John Pombe Joseph Magufuli. Jina lenyewe ni jepesi tu. Kuna John, kuna Joseph, kuna pombe ambayo hamwezi mkasahau. Na kuna Magufuli ya kufunga mafisadi. Nimekuja hapa kuwaomba kura. Na kwa kweli nimekuja kuwaomba kura watu wa Tanga wote. Wa Chadema ninawaomba kura, wa Ukawa ninawaomba kura, wa CCM ninawaomba kura, NCCR Mageuzi ninawaomba kura, wa ACT ninawaomba kura, hata wale ambao hawana vyama ninawaomba kura. Tanzania yetu kwa sasa inahitaji mabadiliko. Na mabadiliko yawe mabadiliko bora, sio bora mabadiliko. Ninatambua na kuheshimu sana kazi nzuri zilizofanywa na awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu na awamu ya nne ya Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini mimi John Pombe Joseph Magufuli ninataka niwe rais wa awamu ya tano, kwa sababu ninataka niwe na Tanzania mpya. Tanzania yenye kuleta maendeleo na kutatua matatizo ya Watanzania, wakiwepo Watanzania wa Tanga hata wale wenye maisha ya chini. Ndugu zangu, nimekuwa waziri kwa miaka 20. Nimekuwa mbunge kwa miaka 20. Katika nyakati zangu za kazi nikiwa mbunge na nikiwa waziri kwa miaka 20, ninaifahamu Tanzania. Ninafahamu ni maeneo gani ambayo naweza nikayashughulikia kwa haraka yakaleta maendeleo. Kwa Tanga hapa nataka niwaeleze. Tumepanga baada tu ya uchaguzi ile barabara ya kutoka Tanga Pangani hadi barabara ya kilomita 178 tunaanza kuijenga kwa kiwango cha lami. Nikisema mimi ninasema kweli kweli. Lakini pia pale Pangani tumepanga kutengeneza daraja la mita 600. Hakuna sababu ya watu kutoka Tanga, watani zangu, wanataka kwenda Dar es Salaam wapite kwenye maferiferi. Tumeshatengeneza madaraja ya kawaida 7,200 katika Tanzania nzima. Tumetengeneza madaraja makubwa makubwa zaidi ya 12 na mengine 13 yanaendelea kujengwa sasa hivi. Nikiyataja hapa ninyi wenyewe mnayafahamu. Siwezi nikashindwa daraja la Pangani kulitengeneza. Kwa hiyo nataka niwaahidi ndugu zangu wa Tanga, daraja hilo pamoja na barabara yote tutagawa makandarasi watatu ili zile kilomita 178 ziweze kumalizika. Kwa hiyo watu wa kutoka Tanga,
watakuwa wanaamua wanataka wapite Chalinze au wanataka wanyoshe moja kwa moja mpaka Bagamoyo. Tanga oye. Mji wa Tanga ninafahamu ulikuwa mji wa viwanda. Ulikuwa mji wa viwanda. Viwanda vingine vimebaki magofu. Watu wengi Tanzania walipokuwa wanataka kwenda kuajiriwa kutafuta kazi walikuwa wanakuja Tanga. Hata wazee wangu Wasukuma na Wanyamwezi walikuja Tanga. Ndiyo maana nikisema hapa Mwadera Mlemola wataitikia. Lakini leo viwanda hivyo kama vipo vinajikongoja. Nataka niwahakikishie ndugu zangu wana Tanga, serikali ya Magufuli ya awamu ya tano itakuwa serikali ya viwanda. Tunataka tujenge viwanda vipya, lakini tuvifufue vile ambavyo pia vilikuwepo, na wale waliovichukua tutawauliza kwa nini wameshindwa kuvifufua. Wakishindwa kuvifufua tutawanyang'anya. Tunataka viwanda viajiri wa Tanzania wengi. Vijana wetu wanamaliza vyuo, vijana wetu wanamaliza ufundi, wanamaliza masomo, wanakosa ajira. Tunataka tuiongeze ajira kwa kutumia viwanda ifike 40% ya ajira ya Tanzania. Kwa hiyo awamu ya Magufuli, serikali ya Magufuli itakuwa serikali ya viwanda. Lakini pia tumepanga katika eneo hili la mwambao wa bahari kutoka Moa huko Tanga hadi Msimbati kule Mtwara, ambapo kuna zaidi ya kilomita 1424. Ukanda huu wote wa bahari, na kwa sababu kuna wavuvi wazuri, na kwa bahati mbaya bahari yetu limekuwa shamba la bibi. Wale majizi wa samaki ndio wanashinda mle kwenye bahari yetu. Kuna meli kule zingine kubwa zina viwanda humo humo ndani. Tunataka hili tulisimamie. Tujenge viwanda ikiwepo Tanga, Dar es Salaam, Lindi, Mtwara, viwanda vya samaki vikubwa. Ili samaki wanaovuliwa kule wawe wamevuliwa na wavuvi wakubwa, wavuvi wa kati na wavuvi wadogo wadogo. Pawe na masoko ya kuleta zile samaki na kuziprocess ili zisafirishwe kwenda nje, tupate fedha za kigeni, lakini watu wa Tanga nao wapate ajira. Hiyo ndio serikali ya Magufuli ya awamu ya tano inavyopanga. Hapa Tanga kuna mashamba mengi ya mikonge. Wengi walioyachukua wameshindwa kuyaendeleza. Wamekaa nayo, wanacheza nayo, mengine yamekuwa mapoli. Wananchi wa Tanga wanakosa mahali pa kulima. Nasema uongo ndugu zangu? Nasema uongo? Wenye mashamba hayo, ninasema leo tarehe 8 mwezi wa 9 2015 11:06, najua wananisikia, wayaendeleze hayo mashamba. Wasipoyaendeleza sitaona aibu kuwanyang'anya hayo mashamba na kuwapa wananchi wa Tanga bure. Tanga oye! Tanga oye! Ndugu zangu, tunataka kuwe na kilimo cha kisasa, kilimo ambacho kitawapendezesha Watanzania
vijana watapata ajira, watapata pembejeo, mazao yao watayauza ndani pamoja na nje, ili Tanzania iwe Tanzania ya usasa. Ndugu zangu wa Tanga, tumepata na bahati nzuri kwenye yale ya uchaguzi na kuzungumza kuanzia mwaka kesho mwanafunzi atasoma kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha nne, hakuna kulipa karo. Wapo wengine watasimama na kusema Magufuli hiyo ni siasa. Mimi ndugu zangu sifanyi siasa. Mimi kwangu ni kazi tu. Siasa kuna wasio na siasa, mimi nafanya kazi. Tunafahamu Tanzania hii tuna pesa. Ziko pesa karibu kila mahali. Lakini hizi pesa zimekuwa zikiliwa na baadhi ya wachache ambao wana nguvu sana, wanashindwa hizo fedha sasa kuteremka kwa watu wa chini. Mimi Magufuli nitakapokuwa rais, ninazifuatilia hizo fedha zilizokuwa zikiliwa na mafisadi ili ninae nao mbele. Na ukweli nitaanzisha mahakama maalum ya kuwafunga mafisadi na majizi ili fedha ziwafikie Watanzania wote. Tanga oye! Tanga oye! Wako wengine wanasema mimi ni mkali sana. Mimi ni mpole sana. Katika shughuli zangu huwa namtanguliza Mungu. Ninawaheshimu Watanzania wote wa makabila yote, wa vyama vyote, wa dini zote. Lengo langu ni kuhakikisha maendeleo wanayapata Watanzania wote kwa pamoja. Nchi ya Tanzania umasikini sasa umefika 28.2%. Ni lazima umasikini huu tuumalize, na umasikini huu tutaumaliza kwa kuruhusu wawekezaji wengi, wawe wa nje, wawe wakati, wawe wandani, wawe wadogo, ili wote washiriki kwa pamoja katika kujenga uchumi. Sio tunawaruhusu wakubwa wakubwa, tunawapa tax holiday ya miaka mitano, halafu wadogo wadogo wakitaka kufanya biashara zao, hata akiwa na kaboda boda, kila siku anashikwa, kila siku anashikwa, kila siku anashikwa. Najua leo watu wa bodaboda waliokuja hapa hawakushikwa, lakini goja siku zipite. Bodaboda ni yako, umenunua, labda umekopa mafuta uweke mwenyewe, uliyempakia kwenye pikipiki labda mshikaji wako, unacheleweshwa, unashikwa njiani. Tanzania ya Magufuli, haya hakuna. Kama wanataka bodaboda na wao wanunue. Tunataka Tanzania yenye laha. Wakina mama ntilia hawa anauza tumchicha, anauza mboga zake, kodi za kila aina. Mpaka mishowe wa Tanzania wa maisha ya chini wameanza kuichukia serikali. Wanasema serikali haifai. Ninawaambia ndugu zangu, wa Tanga, msiichukie serikali. Hata ukiwa na kitanda chako kizuri, pakaingia kunguni wawili watatu,
usikichome kitanda, choma kunguni. Ukiwa na suruwale yako nzuri, ukapita njiani siafu wakaingia, na bahati mbaya waingie wakuume mahali pabaya, usichukue suruwale ukaichoma, mtafute siafu umbonyeze huko huko afie. Nimeomba urais kwa ajili ya kuwafanyia kazi wa Tanzania bila kuwabagua, na ndiyo maana kila mahali ninaposimama ninapoomba kula, ninaomba kula kwa Watanzania wote. Kwa hiyo kama kuna watu wa CCM hapa, najua mko wengi, mnatoaga dole, si ndio? Dole iliyo safi, si ndio? Dole linalotumika kwa kazi nyingi na limekomaa kuliko vidole vingine vyote, limeandikwa namba moja, si ndio? Siku ya 25 nikamchague Magufuli awe namba moja na awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa ndugu zangu wa CHADEMA, huwa wanapiga people's power, si ndio? Na vidole vyao vile vya manati, si ndio? Ninawaomba people's power, power wakampe Magufuli awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huwa wanaonyesha mikono mitano hivi ya ngumi, vidole vitano wanavikunja pamoja. Ninawaomba ndugu zangu wa kafu, siku ya 25 mwezi wa 10 mkakunja mikono hii mitano ya vidole vitano, ili mkamchague Magufuli akawe rais wa awamu ya 5. Kanda hoi, kanda hoi. Tumepanga kuanzia mwaka kesho, kila kijiji, kila kata, kila mtaa tutatoa milioni 50-50 kwa ajili ya mikopo ya wakina mama na vijana. Ile vijana wakiajiri na wakina mama wafanye wawe na maisha mazuri. Labda niulize ndugu zangu, wangapi watanipa kula? Kanda oye, kanda oye, Magufuli oye, Magufuli oye, kanda oye, maendeleo oye, maendeleo oye, kanda oye, amani oye, kanda oye. Lakini niwaombe ndugu zangu watano, ninawapenda sana watu wa Tanga, lakini naomba na ninyi mnipe ahadi moja. Nikiondoka hapa ni kubwa duniani, zimeshindwa kuendelea kwa sababu zimeshindwa kutunza amani na usalama katika maeneo yao. Kuna mifano mingi ya nchi mbalimbali katika dunia hii, na mara nyingi vijana saa nyingine huwa wanatumika vibaya. Naomba nitoe mfano wa nchi moja tu. Kuna nchi kama Libya. Libya kwa sasa hivi ni mfano wa nchi ambayo imeshindwa kutulia. Wananchi wa Libya wamekosa amani. Wamekosa amani kwa sababu wakati walipokuwa na amani, amani ile waliitumia vibaya, wakaanza kupigana wao kwa wao,
wakamuua Saddam, wakamuua Gaddafi, sio Saddam. Saddam ni wa Kuwait. Sasa hivi Libya ni nchi ambayo haina amani. Vijana wanakimbia kupitia bahari ya Mediterranean, wanakwenda kufa wakikimbilia Italy. Wakati Libya ikiwa na amani, kwa kijana aliyekuwa anataka kuoa enzi ya Gaddafi, walikuwa wanalipwa dola 50 elfu. Anapewa nyumba bure, anapewa na mtaji. Lakini vijana na wananchi wa Libya wakaona haya hayatoshi, wakamuua tena kwenye daraja. Leo Libya haikaliki, na panapokosa amani mahali popote, hata kama una duka lako hutaliuza, hata ukiwa na genge lako hutauza yale machungwa, hata kama una kitanda chako kizuri utakikimbia, hata kama unataka kuoa utamkimbia huyo mke au mume, utakimbilia polini. Hata kama unatamani kupiga simu hutaipiga simu. Hata kama ulikuwa unataka uandike message I love you, I miss you, I always dream you, hutaiandika. Sababu kama kuna andaa kuandika hiyo message, moyo unapiga, unaogopa. Niwaombe ndugu zangu wa Tanga, Tanzania kimekuwa kisiwa cha amani. Tanzania kimekuwa kisiwa cha amani ambapo duniani kote watu wamekuwa wakikimbilia Tanzania. Niwaombe sana amani ya Tanzania tuirinde. Panapokuwa na amani tutafanya biashara. Panapokuwa na amani tutaeneza huduma za afya. Kwa sababu sasa hivi mtu ukitaka kwenda hospitali hata hapa Tanga utakwenda kuandikiwa cheti tu, utaambiwa nenda ukanunue madawa kwenye duka la mtu binafsi. Nasema uongo jamani? Sasa kwa wakati wangu hilo sitataka, na ndio maana tumepanga kila kijiji tutajenga dispensary, kila kata tutajenga kituo cha afya, kila wilaya tutajenga hospitali, na kila mkoa lazima uwe na hospitali ya rufaa. Na ndio maana ninawaomba sana ndugu zangu wa Tanga, kwanza tumtangulize Mungu mbele, tumuombe Mungu katika maisha yetu yote, kila mmoja kwa imani yake, ili uchaguzi huu tukaumalize kwa amani. Na kama nitachaguliwa mimi kuwa rais, hiyo amani tu mnasema nimeshapata, si ndio? Kweli kabisa nimeshapata. Wangapi wanasema nimeshapata kabisa? Nitabaki na deni kubwa kwenu hapa Tanga na kuwafanyia kazi mimi na mawaziri nitakao watuma kazi kuja kufanya Tanga, wakifanya mzaa wakaisoma. Sasa hawa wapinzani hawaoni hawa watu, wanafikiri hawa watu hawapigi kura, hawawezi kufikiria kwamba hawa watu wanaona wote wana
kuwabariki sana ndugu zangu na washukuru sana. Ombi langu kwenu ni kufanya kazi. Mchana nitafanya kazi, usiku nitafanya kazi, nikiwa nimekaa nitafanya kazi, nikichuchumaa nitafanya kazi, nikirara kifudifudi nitafanya kazi, nikiwa kazi nitafanya kazi. Lengo langu ni kufanya Tanzania iwe Tanzania ya maendeleo ya kweli. Nilikuwa ninasoma mabango hapa, walimu wanasema watanipa kura, wanachuo wanasema watanipa kura, na wanachuo wala msiwe na wasiwasi na mikopo. Wewe unachangia mikopo, na mwarobaini wa mafisadi mmesema ni mimi. Mungu awabariki sana. Naomba muendelee kuniombea, muendelee kuniombea ili nitakapopata urais, kwanza nisije kuwa na kiburi, nisije nikasahau nilikotoka. Siku zote nimtangulize Mungu, niwaheshimu wa Tanzania wote, nisibague kutokana na vyama vyao, nisiwabague kutokana na dini zao, wala nisiwabague kutokana na makabila yao. Mimi nifanye kazi, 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 kazi. Hello. Naomba niite Mheshimiwa Mungu. Hebu ndio nundu, sio nundu ya ng'ombe. Lakini nataka niwaeleze, ameshanieleza mambo mengi yanayotakiwa kufanywa hapa, ni pamoja na bandari ya Tanga. Nataka bandari ya Tanga iwe kama bandari ya Dar es Salaam. Tunataka meli za kimataifa hapa, wananchi wa Tanga watapata ajira. Ndiyo maana yako mambo mengi yanayotakiwa kufanywa. Ninaomba mambo yanayotakiwa kutekelezwa yako kwenye ilani ya uchaguzi. Yako kwenye ilani ya uchaguzi. Thank you.
jamani, nimepewa baraka na bibi yangu hapa. Mungu ambariki sana jamani. Ninachotaka kusema ndugu zangu ni mambo mengi. Ninamkabidhi kitabu cha ilani ya uchaguzi Mheshimiwa Nundu. Lakini niwaombe ndugu zangu. Subiri. Nataka niwaombe kitu kimoja ndugu zangu wa Tanga. Mheshimiwa Nundu alipokuwa akigombea mlikuwa wangapi? Walikuwa sita. Na mimi nilipokuwa nikiomba nafasi ya urais tulikuwa 42. Katika kazi hizi ndugu zangu wa Tanga, tunapotaka kuchagua mtu hatuchagui malaika. Kila mtu ana dosari zake. Kila mtu ana dhambi zake. Na ndio maana kwenye maandiko wanasema mtu tumsamehe 70 times 70. Inawezekana Nundu katika utendaji wake wa kazi wapo watu waliwakosea. Kwa heshima kubwa ndugu zangu wa Tanga, ninawaomba sana kwa niaba yake mumsamehe Mheshimiwa Nundu. Na niangalie na kosa yake nikawa kabisa mumsamehe Mheshimiwa Nundu. Mheshimiwa Nundu mimi namfahamu. Mheshimiwa Nundu mimi ninamfahamu. Ninampenda. Ninamheshimu. Ninawaomba sana ndugu zangu wa Tanga. Tunachohitaji Tanga ni maendeleo. Na ndio maana tutaanzisha EPZ na maeneo mbalimbali ya uwekezaji. Niwaombe na naendelea kuwaomba ndugu zangu wa Tanga. Mumpe kura nyingi Mheshimiwa Nundu. Ninataka nifanye naye kazi. Ninaomba msinikwamishe katika maendeleo ya Tanga. Nataka niwe na mtu wa kutuma hapa Tanga. Ninafahamu walikuwa nagombea na mstahiki meya, si ndio? Yuko hapa huyo mstahiki meya. Leo amestaafu, si ndio? Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha rehema ndogo na rehema kubwa kubwa, leo hii tuko mbele yako Mwenyezi Mungu na kundi lote hili, tunamwombea ndugu yetu Dr. Magufuli. Mungu amjalie apite kwa wepesi katika nafasi yake. Na pia namwombea shemeji yangu, sema hilo
Mwenyezi Mungu amjalie mama yake pia yarudishe. Amina. Rehema za Mwenyezi Mungu ndugu yangu Magufuli kapata. Amina. Nataka nikwambie mmoja. Niseme sikiseme. Jamani Magufuli apewe. Jamani Tanga laha. Jamani Tanga laha. Mambo ukishaona mambo kama haya ni laha. Nataka nikuhakikishie mzee wangu. Wananchi wa hapa wamesema watanipa urais. Ukishakuwa rais kila kitu ni chako. Wala usiwe na wasiwasi. Na wewe umeshasema wananchi watakupa uhuru. Ninawaomba ndugu zangu wa Tanga. Tushikamane katika umoja wetu. Tumtangulize Mungu mbele. Matatizo yetu madogo madogo yakashindwa kabisa kule na yakaregee. Ili tupate maendeleo ya wanatanga, kwa ajili ya wanatanga, kwa ajili ya wanatanga. Wanatanga wanahitaji maendeleo. Na maendeleo kupatikana mahali palipo na amani. Ninawashukuru sana. Tanga oye! Kuna madiwani hapa. Hapo madiwani wengi. Lakini ni muombe diwani wa hapa. Kata hii tulipo kuanzia mkutano. Jamani Tanga oye! Nimwombea kula mheshimiwa diwani wa hapa kwa niaba ya madiwani wote. Ili kazi ziende vizuri. Unahitaji rais, unahitaji mbunge, unahitaji madiwani. Niwaombe ndugu zangu wa Tanga, wa vyama vyote. Mumpe mheshimiwa diwani, mumpe mheshimiwa Nundu. Na mimi kama Magufuli mnipe urais. Tufanye kazi ya kiwango cha juu. Sasa kwa sababu bado tuna dakika chache, nimuombe mheshimiwa Nundu awasalimu, aombe kula kwa dakika moja.